Your Excellency, the Right Honourable Prime Minister Raila Molo Odinga, the Governor of Kajiado County, Cabinet Secretary, na Speaker Kaparo, na wananchi wote, hamjambo. Hamjambo tena. Bwana asifiwe. Salamu alaikum. Bas. Mimi kwa majina vile mmeambiwa naitwa Mheshimiwa Junet Mohammed. Mimi ni mbunge ya huko Migori, Suna East katika county ya Migori. Mimi nimechaguliwa huko na kwetu zamani tumetoka huko Mandera, lakini nimechaguliwa na Wajaluo ndio nawakilisha sasa miaka 10 na kitu. Naishi namna hiyo tu. Na tunaishi namna hiyo tu, na tunakaa namna hiyo tu, na tunatembea namna hiyo. Sio. Sasa leo tumekuja hapa pamoja na kiongozi wetu, His Excellency the Prime Minister, ili tukutane hapa kama jamii ya Maa. Na pia tuna mpango ambaye ilitembea katika nchi yetu hapa mbele, ambaye alizindua huko Nakuru, ambaye inaitwa Azimio la Umoja, Declaration of Unity, kulete wa Kenya pamoja. Na hiyo safari imeanza kutoka huko Nakuru ikaenda huko Nyanza pale mimi natoka. Tulikutana pale ambaye inaitwa Sikri iko huko Homa Bay County. Baada ya hiyo tukasafiri tena tukafunga virago tukaenda huko mkoa wa Magharibi huko Western Kenya. Tukaenda miji ambaye inaitwa Kakamega juzi. Na tukakutana na jamii ya Waluya na wale wanaishi ndani ya hiyo mkoa yote, Wateso na watu wa Mount Elgon, wote kila mtu alikuja. Watu wakazungumuza na wakafanya azimio la umoja katika Kakamega. Sasa tumekuja hapa kukutana na jamii ya Maa ili tufanye azimio la umoja pia. Baada ya hapa tunaenda Mombasa siku ya Jumamosi ili tukutane na wale watu ambaye wanaishi katika mkoa ya Pwani. Ili hawa pia wazungumuze na tufanye kauli moja njia ambayo tutaelekea. Sasa kiini ya mkutano wetu ni juu ya hiyo. Na tu hapa waziri mkuu alialika watu tabaka mbalimbali. Vyama vyote. Tuko hapa na watu wa Jubilee. Tuko hapa na watu kutoka ODM. Tuko hapa na watu kutoka chama tofauti. Hii ni mkutano ambaye inajumisha watu yote pamoja. Kwa sababu ya ile foundation ambayo waliweka yeye na President Uhuru Kenyatta ya handshake ili tuweke wa Kenya pamoja, na moja yao kuweka wa Kenya pamoja ni kuleta hawa ili tusikie maoni yao, tusikie madhumuni yao, tusikie shida ambayo wako naye ili tujue njia ambaye tukifika Canaan kila mtu apate nafasi kwa room yake ili ajisaidie naye. Ukue Masai, ukue Mkikuyu, ukue Mkalanjin, kila mtu apate nafasi. Wanasema nyumba ya baba inatosha kila mu. Nyumba ya baba ina nyumba mingi. Jambo ya mwisho kwa kumalizia ni ya kwamba hii ni mambo muhimu sana katika nchi yetu. Kwa sababu usiposikia maoni ya watu huwezi kujua shida gani wako naye. Hatujakuja hapa kwa mambo ya kisiasa ile ya mtu anatafuta bunge, mtu anatafuta MCA, mtu anatafuta governor, mtu tumekuja hapa kwa mambo ya kitaifa. Kwa sababu tukitengeneza ya juu ya chini itafata. Si namna hiyo? Tumekuja hapa kujua safari yetu ya hapa juu tutaelekeza namna gani kama jamii ya Maa. Wengine unasikia wakizungumza wanasema tutaunda serikali ya mama mboga, serikali ya watu ya boda boda, serikali ya watu ya sijui, utasikia wakisema tutatengeneza serikali ya watu ya wafugaji, tutatengeneza serikali ya watu ya ng'ombe. Utasikia kwa mdomo yao, unasikia tu serikali ya watu wengine. Sasa sisi tunataka tukuje pamoja tuunde serikali ya kila mtu hapa Kenya. Hiyo ni mzuri ama mbaya? Hiyo ndio safari ya baba. Hiyo ndio safari ambayo baba amekuja hapa leo wasikie vile wa Masai wa Maa community kutoka Samburu, Laikipia, Kajiado, Narok wanazungumuza, na tufanye hapa azimio la umoja. Sasa kuna wachache wa viongozi watapewa nafasi wataongea,
then tusikie baba vile atazungumza na sisi, then baada ya hiyo tutakuwa na kiongozi mmoja atatusomea vile tumekubaliana hapa katika kama jamii moja. Asanteni sana kwa kunisikiza. Hii ndio sio safari yetu ya mwisho kuja hapa, tutarudi hapa. Hata mimi saa hii nafuga samaki, lakini mimi pia ni hii watu ya ng'ombe zamani, sijasahau kukamua ng'ombe, tutarudi siku nyingine hapa tukunya nyama ya ng'ombe. Sawa sawa. Asanteni sana, Mungu awabariki.